Kwa hivyo mwanzo sisi kama Waislamu katika dini yetu hakuna siku maalumu ya ibada. Hii nataka lifahamike. Pili ni kuwa siku ya Ijumaa imechaguliwa ni siku bora kuliko siku nyingine. Haikuchaguliwa Ijumaa katika Uislamu kwa kuwa Waislamu wakae, waende wakafanya wanayotaka, waibe, wale riba, wazini, wale. Ikifika Ijumaa waende ukajitohirishe. Ah. Si hivyo. Na kuna na watu waelewa hivyo katika dini, katika Uislamu. Pana Waislamu hawasali ila siku ya Ijumaa peke yake. Tena hiyo siku ya Ijumaa ni kwenda kusali swala ya Ijumaa peke yake. Hili halifai. Wala Mungu hana haja na swala yako ya Ijumaa hiyo iwapo vipindi vyote vya kila siku hukuvitekeleza.